Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Seligius Joseph Kinyero, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Michungwani. Niko mbele yenu ndugu waandishi kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu yetu ya 6 ambayo huwa inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama Tanzania. Katika awamu ya 6 yako mafanikio mengi ambayo serikali yetu imeyatekeleza, lakini kubwa zaidi ni yale ambayo ameyaendeleza kutoka kwa mrithi wake Rais hayati Dr. Magufuli, lakini na yako mapya mengi ambayo rais wetu ameyaibua na kuyafanikisha. Kuchukua mfano miradi ambayo ameiendeleza ni ule mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kuna mradi wa SGR na miradi mingine kadha wa kadha ambayo ameendeleza, lakini ameibua vile miradi mipya ambayo tunaiona. Ameipeleka nchi yetu katika viwango vya juu kiuchumi, kwa hiyo tunamshukuru kwa hayo ambayo anayasimamia. Sisi katika mtaa kwetu ni ukweli kwamba yako mambo mengi ambayo ametutendea, ikiwa ni pamoja na kusimamia vizuri uchaguzi uliopita na hatimaye sisi tukachaguliwa, lakini vile vile tuna changamoto ambazo sisi kama wasimamizi watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tuna changamoto zetu kwa mtaani, na kubwa zaidi ni changamoto ya barabara, lakini ziko changamoto ndogo ndogo ambazo ni za muda mfupi kama maji, masuala ya umeme, lakini kubwa ambayo linawasibu wananchi wangu wa mtaa wa Michungwani ni swala la barabara ya Kingongo Matangini. Hii ni kero, ni ya muda mrefu, tumehaidiwa mara nyingi, lakini utekelezaji wake tunaona bado unasuasua. Kwa hiyo ndio kero kubwa ya wananchi ambao mimi naongoza katika mtaa wangu wa Michungwani, lakini sio mtaa wa Michungwani tu, ni barabara ambayo imekatisha kwenye mtaa wangu ikitokea Matangini kuelekea mtaa wa Kingongo. Kwa hiyo kero hiyo nilionayo mimi ndio kero hiyo ambayo watu wa Kingongo wanayo. Hilo ndio kubwa ambalo sisi tunaiomba serikali yetu angalau itusaidie kuweza kutengeneza hii barabara. Mkandarasi tunaambiwa alishapatikana, bango limeshawekwa, lakini bado hatumuoni mkandarasi kuingia site na kufanya hiyo kazi. Sisi baada ya kuingia madarakani mnamo tarehe 2 Disemba ilikuwa ni uongozi mpya na tulifuatilia, lakini majibu tuliyokuwa tumepata ilikuwa kwamba changamoto kubwa ni fedha. Fedha kwa maana kwamba mkataba ulishasainiwa, lakini pesa haikuwa allocated kwa mkandarasi kuweza kuanza kazi mara moja. Kwa hiyo changamoto kubwa ni rasilimali fedha, lakini sisi kama viongozi tumefuatilia kwa kushirikiana na diwani wetu pamoja na mbunge, akatufanyia utaratibu tukaweza kuonana na mkurugenzi wa TARURA Tanzania, na alikuja akatembelea site. Ametuahidi kwamba baada ya muda mfupi mkandarasi atakuwa site, na tunategemea hivyo kwamba kauli ya mkurugenzi sisi ndio tunaisubiria utekelezaji wake. Katika maongezi yetu hakuainisha tarehe, yeye alisema tu kwamba baada sisi kumwambia kwamba mkandarasi ameingia mitini na changamoto ni fedha, alisema kwamba anaenda kutafutia fedha na mara zitakapopatikana mkandarasi aingie site, na alituahidi kwamba ni kwa muda mfupi ujao mkandarasi atakuwa yuko site. Katika mtaa wa kwangu sina kumbukumbu sana ya nini kimefanyika, kwa sababu changamoto tulizonazo ni nyingi, na kwa uongozi uliopita sijaona ambacho tulifuatilizia na kimefanyika, ila kwa sababu ni serikali shirikishi kati ya mtaa kwangu na mitaa ya jirani, ni kwamba kwa eneo la mtaa wa Kingongo ambako sisi watoto wetu ndio wanaenda kusoma au Kimarabii, ni kwamba ndani ya uongozi wa kwake tulifanya ukarabati wa madarasa na watoto wetu wanasoma pale sasa hivi wakiwa na madawati mazuri. Hilo tunamshukuru. Lakini kitu kingine ni masuala ya maji. Ni ukweli katika mtaa kwetu ukiachia changamoto ndogo ndogo ambazo wenzetu wa DAWASA wamekuja kuzipata hivi karibuni, sisi kwetu tunamshukuru Mungu kwamba hatukuwa na changamoto ya maji,
maji tunayo, isipokuwa tu kwa hii changamoto iliyotokea hivi karibuni ya masuala ya pampu kuharibika kule Mlandizi, ndio tuna changamoto, lakini na lenyewe tumelifuatilizia na tumehaidiwa kwamba mashine zimeshaagizwa na baada ya muda mfupi maji tutakuwa nayo tena kama muda uliopita. Miundombinu tunayo. Changamoto kubwa ni sio kwa mtaa wa Michungwani peke yake, ila naamini kwamba inaweza kawa ni kwa sehemu kubwa ya jimbo la Kibamba na wilaya ya Ubungo tunayo changamoto. Na changamoto inaeleweka na inafanyiwa kazi. Na tumethibitishwa hilo tukiwa na kamisa wetu mkuu wa wilaya, na tumethibitishwa kwamba changamoto hiyo itaenda kuisha muda si mrefu. Mimi ninachoweza kusema na kuwaambia wananchi wangu kwamba serikali yetu ya awamu ya 6 imetufanyia mambo mengi, tuendelee kuiunga mkono, na sisi kama wasaidizi tutaendelea kupambana kuweza kutekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi, hatimaye maisha songe mbele na kazi iendelee. Katika mtaa wangu kuna vikundi ambavyo vimepitishwa, na viko baadhi ya vikundi kama viwili vimeweza kupata mkopo wa awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni ile ya ule usajili wa Januari. Vikundi viwili, changamoto ilikuwa tu ni kwamba taarifa watu hawakuwa nayo, kwa hiyo vikundi vilikuwa sio vingi, lakini tunategemea kwa awamu inayofuata vikundi vingi vimejiandikisha na vimeshasajiliwa. Kama vitakidhi vigezo, ninaamini kwamba wote watapata na kunufaika na mkopo wa 10%. Mikopo ya kausha damu ipo. Zipo kampuni ambazo huwa zinatoa hiyo huduma na zimesajiliwa na mamlaka husika na zinasaidia wananchi kuwakwamua kimaendeleo pale wanapohitaji wa fedha. Changamoto ninayoiona kubwa kwa mikopo hii midogo midogo ni ulipaji. Moja, inatokana na watoa huduma kuto kuwafuatilizia wakopaji, lakini na wakopaji wenyewe kujisahau kurejesha marejesho na baadaye kuleta adha mtaani kwa familia ambazo zinakuwa hazijalipa. Neno langu kwa wapiga kura wangu na wananchi wote wa Michungwani kwamba nawashukuru kwa kutuweka madarakani, japokuwa nilishashukuru wananchi wote katika mikutano mbalimbali ya hadhara, lakini niwaombe tu ushirikiano na kudumisha amani yetu ya Michungwani. Kwa uchaguzi ujao, mimi ndio kwanza nimeingia. Uchaguzi wa kwangu ni 2029, lakini tuna uchaguzi mwezi wa 10 wa madiwani, wa waheshimiwa wabunge pamoja na mheshimiwa rais. Nitoe tu wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kuja kupiga kura wakati utakapowadia, na nishukuru tu kwamba zoezi la kujiandikisha katika mtaa wangu katika kuboresha daftari la wapiga kura, watu walijitokeza kwa wingi sana ambao walikuwa na uhitaji, na naishukuru mamlaka husika kwa kutupunguzia kidogo mzigo, kwamba kwa wale ambao walikuwa wamejiandikisha kuanzia 2015 na 20 hawana uhitaji, lakini wale waliokuwa na uhitaji walijitokeza kwa wingi. Hilo ni jambo la kumshukuru. Sasa kujitokeza ni jambo jingine, lakini na kujitokeza kwenye kupiga kura itakapofika muda ni jambo jingine. Kwa hiyo nitoe tu wito na kuwaomba kwamba tutunze kadi zetu za kupiga kura, hatimaye muda utakapofika watu wajitokeze kwa wingi kupiga kura serikali ya watu. Amina, na washukuru na karibuni sana mtaa wetu wa Michungwani.